Thini wage ikarokia hamwe na anyiti itemi, kiugano kia WWF ni kianireire, gikoreto ihenya ine gukinyaniria mihang’o ya uhandi wa miti mwena wa Gicua-ini na makiria hari uhandi wa miti iria ikuraga MAI-INI neo mangrove trees. Tumeweza kufanya upandaji na ulindaji wa miti katika hekari takriban 6,600 na katika hizi ziko katika misitu ya State Forest, Kaya Forest na pia katika misitu ambayo iko kwa rangelands. Mwene-ini wake murugamiriri wa mihang’o mwena wa Gicua-ini thini wa kiugano kia WWF Asima Awadh ni ahithuritie muingi wa Gicua-ini ni uhimbiirie uhandi na umenyereri wa miti akiuga ni mathiite na mbere na guthomithia muingi bata wa uhandi wa miti na umenyereri wa maria maturigicirie. Kama jamii yoyote ile, lazima kuna wale ambao wanaona mbele, wanaona kuna umuhimu wa uhifadhi, na kwa hivyo baada ya mafunzo ama baada ya kuhusishwa wakaingia na wanahusika zaidi. Lakini pia usisahau kuna wale ambao wanapitia tu, wanataka wakate mti watoroke, hao tunajaribu pia kuelimisha, tunajaribu pia kuwahusisha. Mwige ni uthiete na bere na kurio, mekirire kio hari uhandi wa miti niguo guteithiriria kuhurana na ucenjia wa riera. Hii miradi kwa kweli inasaidia kwa sababu jamii sasa wamekuja na wameelewa lazima tufanye kazi pamoja, kwani wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hivyo tunaungana na wananchi ambao wanaishi kando kando ya misitu kutusaidia katika kutunza hii misitu yetu. Hadwini Hakameme TV kuma Gicua-ini kaunti ya Mubadha, ritwa ria kwani Ndegwa wa Gathungu.